mama ya maandamano itaharibu ile uchumi yenye tunataka kutengeneza. The whole globe, there is economic meltdown. Yetu shilingi imekuwa wiki. Sasa maandamano ita weekend shilingi haya economic. Watu walienda kwa ballot box. Mwenyezi Mungu akakuwa pamoja nao. Decision ikatokezea. William Ruto ndio rais for 5 years. Hiyo ndio contract inakuanga. Na it kama atakuwa amefanya makosa wakati wa uongozi yake ya kuingia na kurekebisha uchumi. Lakini wezi rekebisha uchumi kwa maandamano. Hiyo unaharibu zaidi. Wezi rekebisha the decrease in the value of Kenyan shillings kwa maandamano. Hiyo ni kufanya sure that you devalue the Kenyan shilling. Sisi kwanza tukiwa especially those who are plain adults ambao ni wafugaji. Tunategemea sana mambo ya tourism. Wanyama tuko nao, hatuna dhahabu. Kenya tuko nao ni wananchi kuja wa ulimwengu kuja kuona wanyama. Kama tungekuwa na gold, tungetoa hiyo gold tuwapelekee pahali wako. Kama tungekuwa na mafuta, tungetoa hiyo mafuta tuwapelekee pahali. Tungeng'oa tuwapelekee pahali yako ndio value ya shilingi yetu ikuje juu. Lakini kwa sababu ni wanyama, lazima hao wenyewe ndio wanakuja hapa. Kuleta maandamano itawafukuza. Hiyo madola haiwezi kuja. Hapo sasa ndio uchumi itaharibika kabisa. With a lot of respect, Raila Odinga, tafadhali, tuache tu maandamano. Ili tusiharibu uchumi zaidi hapa. Kwa sababu tukiharibu zaidi hapa, wale ambao unataka kuwasaidia, ndio sasa wataumia zaidi. So I'm just pleading, I'm negotiating, I'm persuading. Raila Odinga, you may have very valid reasons. But wananchi wangekupatia nafasi, walikukataza, sio sisi. Na hapana kasirikia sisi. Ni wananchi ndio waliamua. Kama uko na hasira, direct to wananchi, direct to Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi ndio maneno ilienda. 2027 uko na nafasi. Na, oh, yeah.